Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Leo ngoja nijitambulishe, mimi siitwi Madevu. Madevu ni jina langu tu la kazi. Mimi naitwa Meshaki Mlungwana, mtoto wa Mama Eliza. Mimi ni mwalimu na tumewafundisha watoto kwamba kutokana na vitabu shuleni kwamba binadamu wa kwanza fuvu lake lilipatikana Olduvai. Wapi? Hapo ni wapi? Ni nchi gani? Ni Tanzania. Na nyinyi mmetufundisha sisi tangu PF kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni nani? Ni Adamu. Kwa maana hiyo basi Adamu, tukiunganisha hizi hoja mbili, inawezekana Adamu alikuwa ni Mtanzania. Lakini kama Adamu alikuwa ni Mtanzania, ni wazo tu nimepata. Kama Adamu alikuwa ni Mtanzania, alikuwa kabila gani? Mimi nikaanza kujiuliza, kichwa changu siki nafikiriaga nini. Nikaanza kujiuliza, hivi Adamu alikuwa ni Msukuma? Nikasema hapana, hawezi akawa ni Msukuma. Kama angekuwa Msukuma, tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Msukuma hawezi kuchukua tu maamuzi, lazima achunguze kwamba, yani kwamba hilo tunda ulivyokuja nalo ulikuwa hujasikia tangazo lile limetolewa na baba juzi kwamba tusisogelee wala tusikaribie. We mama, unataka uje ulete shida. Kwa hiyo wangebishana wewe mpaka wangekutwa pale wakati wanabishana. Kwa hiyo nikasema inawezekana sio Msukuma. Lakini nikasema au ni Masai kwa sababu kule ni karibu na Arusha. Lakini nikafikiria Masai ni mtu wa kushangaa. Kwanza anambia, "Yeye tunda mmetoa wapi?" Asema, "Nimepewa na nyoka." Singiri. Yaani singiri ka kitu kana kichwa ndogo hivi ndo kagusia wizi. Kitu tuliambiwa na baba tusiguse ndio umeleta. Na wenyewe wangekutwa wanabishana. Ni mawazo yangu tu. Lakini tuseme labda ni Mchaga. Na wenyewe Wachaga walikuwa kwa karibu hapo. Mchaga hapana. Mchaga tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Kwa sababu Mchaga kila kitu ana wasiwasi nacho. Hivi lakini mpaka mje muongee mchume ile tundra, kuna dili ya hela imefanyika hapo, mnataka mnizunguke. Hii bustani nilikabizwa na baba ni mimi. Wewe mnaanza kuongea na watu wengine mambo ambayo usiki na hii bustani, mmeshachuma tundra, mnataka ni leo sababu hiyo mchongo ulishafanyika. Na wenyewe wangekutwa nadhani. Ila hivi kama angekuwa ni Mnyakyusa ingekuwaje? Kama ni Mnyakyusa hata tunda lisingechumwa kwa sababu Wanyakyusa ni watu wa nidhamu. Nyoka kati anaanza kumwambia ungesikia, "Mgoje mwenyewe baba, mambo ya shamba hayo." Lakini kama ingekuwa ni Mpare tungekuwa tuko mbinguni sasa hivi. Nasikia harika kintu totesi ujwa. Kitu tukataza na Mungu uje unije kunishauri mambo hayo. Hapana, ngoja mwenyewe tu baba aje. Lakini ninawaambia kama ingekuwa ni kanda maalum, story ingeandikwa tofauti. Kwa sababu kitendo tu cha kuona na ile tunda, hivi lakini unaakili kweli wewe? Hilo tunda unajua tayari yake. Sijui shetani ndio ameniambia. Kwanza wangesikika shetani anakimbizwa huko kwenye miti. Piga sana, njoo hapa kwanza, ulikuja kuongea na mke wangu saa ngapi? Nani alikupa mamlaka ya kuja kuongea na mke wangu? Dunia nzima kuna kama mwanamke kama mmoja unakuja kukaunga mahepo. Bwana Yesu awabariki sana, muwe na makambi mema.